بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم كيف نشاتو جليو تتكيانزا بيا وكزنغمزيا هنغا كما يلي كتكا كيف نكيلي لكني hapa tutaanza kwa kuzungumzia funga ambazo ni makruhu na pia masail zingine zinazohusiana na funga e, kuna funga au saumu ambazo ni makruhu ni makruh kwa mkalafu kuzitekeleza kama tuweza kuna za wajibu kuna haramu kuna mustahabu na kuna makruh baadhi ya funga ambazo ni makruh ni kama e, masail au e, maulama walivyoeleza ni kwamba ni funga ya e, mgeni funga ya sunna anayoifunga mgeni bila ya ijaza ya mwenyeji wake kwa mfano mtu kasafiri kenda kwa mwenyeji wake kapokelewa anaweza kufunga akiwa ugenini funga ya sunna lakini pia ikiwa mwenyeji wake ameruhusu ama ikiwa mgeni wake hajaruhusu na klaf au mgeni akafunga ile funga yake inakuwa ni makruhu kwa sababu amefunga bila ijaza ya mgeni wake inakuwa ni makuruhu nyingine e, pia acha kutotoa ijaza ikiwa mgeni au mwenyeji amemkataza mgeni kufunga na mgeni akafunga ile funga yake inakuwa ni Ipil, tatu pltatu e, funga ya mtoto bila ya ijaza ya wazazi wake pia hiyo ni makuruhu funga ya siku ya ashura ni makruhu e, funga ya siku ya arafa ikiwa mfungaji ata itamsababishia kudhoofu na kutoweza kusimama kwa ajili ya dua na ibada siku za arafa basi ni makruhu kwake kufunga katika siku hile e, kufunga siku ambayo mukalafu hajui Yani siku ambayo anashaka aa kwa, kwa mfano leo ni siku ya arafa yani ni tisa dhulhaja au ni tarehe kumi ni, ni siku ya idi hiyo kufunga siku kama hii ambayo atakuwa na shaka kwamba ni siku ya arafa au ni siku ya katika siku siku baada ya kutaja uh, ufunga hizo za sasa tuingie katika baadhi ya ufafanuzi unaohusiana na nini na E, ibada hii ya funga funga kama tulivyoeleza katika uislamu ni ile kujizuia kama iosema kwanza hatua ya mwanzo kujizuia na, na chakula na kinywaji lakini si kwa ajili ya malengo ya kidunia funga si sawasawa na ile ambavyo e, baadhi ya watu iwa, ima iwe ni wafungwa au Eh, baadhi ya watu kwamba wanaamua kutokula chakula kwa muda fulani kwa ima kwa ajili ya malengo fulani kuthibitisha madai yao kutoa shinikizo ili waweze kuachiwa huru na ili wengine labda kwa ajili ya kupata haki zao fulani wanaamua kutokula chakula hiyo sio funga hiyo inakuwa na malengo kwa hiyo funga haiwi haiwi na malengo ya nini ya kimadi au ya kidunia bali e, e, tendo hili la funga la kujizuia chakula na kinywaji ni kwamba hutendeka na hutekeleza kwa ajili ya kujikurubisha kwa mwenyezimgu kwa ajili ya kutaka rathe za Mungu kwa ajili ya kumtii mwenyezimgu au kutii amri ya mwenyezimgu subhanahu wataala kwa hivyo ni ibada au ni kitendo kifanywacho kwa ajili ya kujikurubisha kwa mwenyezimgu ni ibada ifanywayo kwa ajili ya kujikurubisha kwa mwenyezimgu na ni, eh, eh, kama nilivyosema hii ni moja ya ibada ni moja eh, ya ibada haina malengo ya kimadi kwa ajili ya kupata makasibu fulani kwa ajili ya ku hata kitu fulani bali ni kwa ajili ya kutii amri ya mwenyezimgu ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa mwenyezimgu na hufanywa kwa nia kwa hiyo lazima itanguliwe na nia ni kwa nia na malengo ya qurbatan allah au kwa ajili ya kutii amri ya mwenyezimgu subhanahu wataala kwa hivyo katika nia ya funga lazima mtu awe ni mukhlis lazima kuwe na ikhlasi kuwe na nini na uh, ikhlasi kwamba ee, nia yako iwa ni nia halisi ya kutii amri ya Mungu nia halisi ya kujikurubisha kwa Mungu nia halisi ya kutekeleza ibada ya nini ya Mungu sio kufunga kwa ajili ya kujionyesha kwamba mimi nafunga kwa hiyo mimi ni mchaji mungu sana hapana kama nia kufunga kutaambatana na nia ya ria ya kujionyesha kwamba mimi nnafunga bimaana hiyo inakuwa ni nini ni batil haina thamani yoyote haina e, e, kima chochote sasa iwe ni ya wajibu au iwe ni ya sunna kwa hiyo inatakiwa katika ibada ya, sun, ya funga na katika nia ya funga kuwe na nini mtu awe na ikhlasi au kwa hivyo basi kusiwe na ria, isiambatane na nia ya ria ya kujionyesha au ya, ya kutaka kujiridhisha nafsi yake kwa watu au ya namna yoyote bimaana kusiwe nia inatakiwa iwe ni kwa ajili ya mwenyezimgu hurbatan allah taala kutaka maridhio ya Mungu kutaka kujikurubisha kwa Mungu kupitia ibada hii kwahiyo nia lazima mukallaf awe na nini na ikhlasi na kuwa na ikhlasi ndiyo itaweza kumfanya astahamili yote ambayo yamo aayawe yapo au inapatikana katika funga ina maana mtu akiwa na ikhlasi funga ya, katika funga yake njaa haimsumbui wala kiu pia akifan hakimsumbui ama kukiwa ikhlasi hamna ina maana mkaaf anaweza akafanya chochote lakini kwa sababu ni ibada inayofanywa kwa ajili ya ridhaa ya, ya mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutia amri ya mwenyezi mungu yote yanayopatikana katika funga mukalaf yuko tiyari kuistamili na kuitekeleza ile ibada yake si kwa siku tu bali kwa siku thalathini au kwa muda wa mwezi mzima na asiwe na tatizo la aina yoyote au asihisi kero yoyote katika kutekeleza nini ile ibada hiyo ya kwanza pili katika hukmu pili ni kwamba eh, ni kwamba mukallaf katika ile nia ya mwezi mweziini ya funga ni kwamba mukallaf anaweza kuna aina mbili au sehemu mbili anaweza akatia nia kwanza anaweza kila siku kila siku ya mwezi wa ramadhani akatia nia ya kufunga siku ile hii hi, inajuzu na haina ishikali lakini pia kuna kwa mfano usiku wa leo anatia nia kwamba kesho nitafunga mwezi wa ramadhani kwa hiyo siku ya kesho hiyo ni sawa au e, mwanzoni mwa mwezi wa ramadhani akatia nia ya kufunga mwezi mzima wa nini wa ramadhani kwa hivyo siku ya kwanza mwezi wa ramadhani anatia nia ya kufunga mwezi mzima pia hiyo inatosheleza hata kama siku zingine usitie nia kila siku pia hakuna nini madhara mimi nimetia nia mwanzoni kwamba ninatia nia ya kufunga mwezi mzima wa nini wa ramadhani au kufunga siku thelathini za mwezi wa ramadhani kama kila siku usiti nia pia hakuna nini? ishkali lakini pamoja na kutia nia ya mwezi mzima pia yawezekana inajuzu kila, mwe, kila siku au kila usiku e, kutia nia ya kufunga siku inayofanya nini inayofuatia na hakuna ishikali tatu hukumu ya tatu ambayo tunaweza e, kuitaja inayohusiana na nia ni kwamba e, nia ya mwezi au nia ya funga ya wajib nia ya funga ya wajib haitakiwi mtu kuichelewesha haitakiwi kuichelewesha eh, baada ya adhana yaani nia inatakiwa itiwe kabla ya adhana ya alfajiri hutakiwe kuichelewesha yani baada ya adhana ya alfajiri isipokuwa kama kutakuwa labda na nini na udhuru hapo ni sawa lakini kama hakuna udhuru wowote maana nia ya funga ya wajib haitakiwe kuichelewesha eh, eh, yaani kuichelewesha na kuiweka baada ya dhana bali inatakiwa ifanyike au itiliwe nia kabla ya dhana ya nini ya alfajiri hukumu ya nne inayohusiana na e, nia e, ni kwamba ikiwa mukalafu katika funga ya wajib kutokana na udhuri fulani aliokuwa nao kwa mfano kusahau au labda alikuwa katika safari hakueza, alisahau na hakuweza kutia nia ya funga funga ni ya wajib lakini kutokana na udhuri fulani ima kwa kusahau au kwa kuwa alikuwa safarini hakuweza kutia nia ya nini ya funga E, hapa suali ni kwamba je funga yake inakuwa ni batil au la funga yake inakuwa vipi hapa kuna ufafanuzi nao ni kwamba ikiwa kweli kutokana na udhuri huo hakuweza kutia nia ya nini ya funga lakini pia hakuweza hakufanya matendo ya batilishayo funga hakutenda matendo va nini yabatilishayo funga kwanzia alfajiri hadi adhuhuri hadi kufikia nini adhuhuri hakufanya matendo ya nini yanayobatilisha funga kama vimaana kwamba hakuula wala hakunywa hakusema, hakusema uongo mnasibishia mwenyezi mungu uongo mpaka adhuhuri sawa ina maana anaruhusiwa na inajuzu kwake muda wowote hadi ya dhuhuri muda wote ule kuweza kufanya nini kutia ile nia yake ya nini ya funga e, ama ikiwa ni baada ya dhuhuri maana ile funga itakuwa imefanya nini itakuwa imebatilika itakuwa si sahihi kwa hivyo basi katika funga ya wajib, eh, katika funga ya wajib ikiwa mukalafu wa kwa kutokana na udhuru atasahau kutia nia ya nini ya funga hadi e, atasahau ima alikuwa kwa kusahau au alikuwa safarini e, kwa hiyo hakuweza kutia nia ya nini ya funga hapa tumesema kwamba sharti ni kwamba lakini pia hakutekeleza mambo ya batilishayo funga ina maana kwamba hadi ikafikia nini adhuhuri labda adhuhuri ndo akakumbuka kwamba au kabla ya adhuhuri akakumbuka kwamba hajatia nia ya nini ya funga je anaruhusiwa eh, funga yake inakuwa ni sahihi au ni batil jawabu ni kwamba sharti ni kwamba asiwe amefanya matendo ya batilisha hiyo funga kama amefanya matendo yanayobatilisha funga funga imeharibika ama ikiwa hakufanya ma, hajafanya matendo yanayobatilisha ya funga hadi adhuhuri anaruhusiwa kutia nia يا إلى أما بعد يا ذو نمانا فungayaki, أنا ني باتل. كونا حكم نيا يا لكن إن شاء الله تتزماليزيا, تتكيكي الله على محمد وآل محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خير للأنام أنت الذي شرفت كل مشرف أنت الذي شرفت كل مشرف